Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike. Wangu wa power, karibuni sana kwa makala ya Bonga na Sir Newton. Of course, leo nimeamua niwapeleke na rada. Tumeona William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wamekuwa wakihandshake. Lafu kuinja wanakuja kudanganya wa Kenya tiyo, jimara, nini nini. Iliambia wa Kenya one thing, that siasa it's a game. Right now, maandamano hii ni ishara kwamba maandamano is no more. Maandamano yamezikwa katika kaburi la sahau. Saira ila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wanakunywa chai kwa meza moja. Raila anaenda kutembea State House, tumeona jana pale katika uwanja wa Kasarani wakisalimiana. Tuliona pale kwa matanga ya mwenda zake Mukami Kimathi wakisalimiana. Hata Rigathi Gachagua akiinama kabisa kumsaidia Raila, kumsalimia Raila Amolo Odinga. So siasa ni game ambayo ufai kuweka kwa roho. Siasa ufai kuwekea kuweka kwa akili na kutumia nguvu ama feelings. Unaona? So hii ni ishara kwamba maandamano yamezikwa katika kaburi la sahau. Wakenya, mshughulike na maisha yenu. Wewe kama ni hustler, piga hustle yako every day, tafutia watoto wako chakula. Wacha kupigania hawa wanasiasa bana. Wanatudanganya huku mitaani, mnaenda maandamano, mnaharibu vitu za watu wengine. Mkirudi kwa nyumba, unalala kwa nyumba yako njaa. Sahi mnaona? Sahi mnajionea? Hawa ni watu ambao wako kimoja and they know what they are doing. Na hawa wenyewe ndo huwa wana gain. So my guys, endelea kupiga hasuli yako, tafutia.